Mambo? Poa. Jina? Nancy. Unafanya kazi gani hapa? Ya kuuza chips. Ah, nasikia ni wewe umeachwa na watoto baada ya mama yako kuaga. Ndio. Umekuwa na changamoto gani? Ni ya kuwalea tu. Kuwalea? Hapa unafanya kazi ya kuuza chips. Unalipo pesa ngapi? 250. Hizo ndizo unawalisha nazo? Ndio. Hizo unalipa nazo shule? Ndio. Ndio bado unalipa nayo nyumba? Ndio. Na zina kusaidia na wewe kibinafsi unasaidika? Tuseme after kufanya kazi unasaidika aje? Tuseme umetumia hizo pesa. Wewe unasaidika na hizo pesa? Zinanisaidia sana. Zinasaidia au watoto wenu pia wewe unasaidika? Mm. Sawa. Okay.